Katika jamii nyingi, watu wenye ulemavu mara nyingi hukumbana na changamoto mbalimbali, hasa pale wanapodhaniwa kuwa hawawezi kufanya mambo kama wengine. Hata hivyo, hadithi ya Amina, binti kiziwi, inaonyesha wazi kuwa ulemavu si kikwazo cha mafanikio, bali ni changamoto inayoweza kushindwa kwa juhudi na ujasiri. Amina alikuwa msichana mdogo aliyeishi katika kijiji kidogo pamoja na mama yake. Ingawa hakuweza kusikia, alikuwa na akili nyingi na moyo wa kujituma. Kila siku alipenda kukaa dirishani na kuangalia mazingira yanayomzunguka. Mama yake alimpenda sana na alijitahidi kumsaidia kwa kila hali, hasa kwa kutumia lugha ya ishara ili kuhakikisha mawasiliano yanaendelea vizuri kati yao. Siku moja Amina alianza masomo katika shule mpya. Alipofika darasani, alikutana na wanafunzi wengi waliokuwa wakizungumza na kucheka, lakini yeye alibaki katika ulimwengu wa kimya. Baadhi ya wanafunzi walimshangaa huku wengine wakimdharau. Miongoni mwao alikuwa John, ambaye aliamini kuwa Amina hawezi kufanya vizuri kwa sababu ya hali yake. Hata hivyo, kulikuwa na mwanafunzi mmoja aitwaye Sara, ambaye alimkaribisha Amina kwa upendo na kuwa rafiki yake wa karibu. Kadri siku zilivyoendelea, mwalimu wao, Mwalimu Danieli, aliwapa kazi ya kusimulia hadithi mbele ya darasa. Wanafunzi wengi walijiandaa kwa kuzungumza, lakini kwa Amina hali ilikuwa tofauti. Wengine walikuwa na mashaka juu yake, hasa John ambaye alicheka na kubeza uwezo wake. Licha ya maneno hayo, Amina hakukata tamaa. Alirudi nyumbani na kufanya mazoezi kwa bidii kwa kutumia lugha ya ishara, akisaidiwa na mama yake aliyekuwa akimpa moyo na kumtia nguvu. Siku ya uwasilishaji ilipowadia, Amina alisimama mbele ya darasa akiwa na ujasiri mkubwa. Alianza kusimulia hadithi yake kwa kutumia lugha ya ishara, akisaidiwa na Sara aliyekuwa akitafsiri kwa wanafunzi wengine. Alitumia pia ishara za uso na michoro kuelezea mawazo yake kwa ufasaha. Wanafunzi wote walitulia wakimsikiliza kwa makini, wakivutiwa na namna alivyowasilisha kwa ubunifu na hisia. Baada ya kumaliza, darasa lote lilishangilia. Hata John, ambaye awali alimdharau, alisimama na kukiri kosa lake. Alimwomba msamaha na kumpongeza Amina kwa ujasiri na kipaji chake. Tangu siku hiyo, Amina aliheshimiwa na kuthaminiwa kama mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa kama wengine. Hitimisho. Kwa kumalizia, hadithi ya Amina inatufundisha kuwa tusiwahukumu watu kwa kuangalia mapungufu yao. Kila mtu ana uwezo wake wa kipekee, na kwa juhudi, kujiamini na msaada kutoka kwa wengine, anaweza kufikia mafanikio makubwa. Ni muhimu kwa jamii kuwajali na kuwaunga mkono watu wote bila ubaguzi, kwani kila mmoja ana mchango muhimu katika maendeleo ya jamii.